ambao wanaenda kucheza mbele yake, Simba inazidi kubadilika. Wewe mwenyewe umeona Simba ilivyoanza tofauti na ilivyofikia sasa hivi. Toka tuanze dirisha dogo, Simba ilikuwa inaanza mdogo, wakina Libase Gwe toka ingie kwenye mfumo. Angalia Steven Becker sasa hivi anatumia kutulia, sasa hivi yeye aelekeza, anaweka mikono mfukoni kama hivi, anaambia Libase Gwe cross. Goli linaingia. Pengine kwa Chama Clatous, msiliona ili likitokea Chama Clatous amepata mabao ndani ya mechi 5 mfululizo. Pengine mliliona ile kitokea kwake. Chama bahati nzuri, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Chama ni mchezaji mzuri sana na akiwa akichezea Simba, hilo watu kila mtu anajua. Chama anatoka kwao Zesco anakuja Simba, tunaenda kucheza na Nkana Dedevo, anashinda goli la kisigino, Baraka Mpenya ndo anaanza kujulikana. Naam, macho yako yanaona kama mimi. Nani alosema Simba endi hatua makundi? Chama baba. Wewe mwenyewe umeona. Bahati nzuri Chama alikuwa na miaka mingi, sasa hivi Chama kila anavyozidi kwenda, yeye miaka yake haiendi mbele, inarudi chini. Maana yake Chama sasa hivi ana miaka 19. Yaani kila miaka inavyozidi kwenda Chama anarudi nyuma. Maana yake Chama ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi wachezaji labda anaweza kumfikia Chama ni Marem Mafisango peke yake. Kwa sasa hivi niseme ukweli, wakita wanje waliokuja hapa, sijui amepita Nyonzima, amepita sijui Saido, sijui amepita Oku, sijui amepita nani, kwa uwezo wake Marem Mafisango ndo anaweza kumfikia nani? Chama. Chama ana haki ya kupewa sanamu pale Posta. Sasa hivi ile sanamu la Posta aongezewe na Chama. Hayako pembeni pale. Sasa hivi Chama Muha Kigoma. Sasa hivi mtu wa Kigoma kachagua mwenyewe kabila. Mimi kwetu Kigoma Muha, utamkatalia? Na bahati nzuri wabunge wanamwombea uraia na ndo mchezaji anopaswa kuchezea Tanzania. Hata kama tukija tunataka tuingie AFCON mwaka huu, Chama anapaswa achezee. Umeelewa? Huu sio unafiki. Mchezaji mzuri Chama. Mchama akikuvutia hivi, wewe ukienda hivi ujue Chama anaenda kushinda goli. Na ndo mipira yake mingomo, angalie Chama. Japokuwa mguu mmoja mfupi, lakini mfupi unaonekana ndo una dhahabu sana. Mwalimu Steve Barker amekuja ndani ya Simba na sasa mpo nafasi ya pili, lakini kwenye CRDB Cup mmefika nusu finali. Pengine ni mwalimu wa namna gani na uwanja ule? Basi hamna shida, tunaenda kuchezea mwakani kwenye ligi ya NBC. Mimi ngome kabisa, mashabiki wa Yanga washtuke. Sasa hivi Yanga mbovu, wakubali Yanga mbovu. Tumeelewa? Yanga sasa hivi paka wanaenda kuingia kwenye jumba la dhahabu, sio wanaingia wapi, wanahangaika kwa sababu wanaiogopa Simba. Simba kuna timu bora. Simba sasa hivi akikutana na Yanga, Simba anatamani muda wote akutane na Yanga. Na nakupa hii, Yanga finali afiki. Mimi nakwambia, finali afiki kwa sababu gani? Anakutana na Azam, anaenda kujivunja mapema. Tumeelewa? Simba anatamani kukutana na Yanga, Yanga anatamani kumkimbia Simba. Tumeelewa? Na ndio maana hata mechi ya juzi ile mechi 2 bila, wewe angalia mechi yenyewe kwa imepoa. Lakini angalia mechi ya leo, Simba anahitaji kwenda mbele. Tunahitaji kwenda mbele. Goli 4 sio mchezo. Tumeelewa? Goli 4 sio mchezo. Costi mwana nyumbani, kwa sababu mimi bahati nzuri mimi mtu wa Tanga. Tumeelewa? Ni ukiacha Simba, Costi akicheza timu yote, mimi timu ya Costi kwa sababu mimi ni mtu wa Tanga, lazima nionyeshe uzalendo. Mimi mgosi wa Ndima, mgosi wa Kaya. Tumeelewa? Lazima nishangilie Costi. Lakini kwenye ukweli Costi katika mechi tunaenda kucheza naye lazima tumfunge. Mechi tunaenda kukutana na Costi ya nusu finali lazima tufanyaje? Tumfunge. Na mechi tarehe 21 tunaenda kumfunga kwenye ligi kuu kwa sababu sisi mwaka huu tunahitaji kila kombe tulichukue. Kasoro ngao ya jamii kwa sababu lile bao limeoza, limenyeshwa na mvua, sisi kwa hatukulitaka. Lakini kitu chochote kinachotoa kikombe Simba nakitaka. Muungano umeona. Tumechukua kombe la kwanza. Ligi kuu sasa hivi umeona, sasa hivi bado pointi hizi 2. Mimi namwachia TRA Chobwedo kwa sababu ndio timu yake ile anaiweza. Chobwedo katika mechi inayofuata tunaenda kung'aa ya Yanga. Umeelewa? Mechi inayofuata ya Yanga na Azam, Yanga anakufa. Umeelewa? Mimi naenda kuchukua ubingwa. Mimi ndo kabisa mashabiki wa Simba mwaka huu tunaenda kuchukua ndoo. Toka baba aliporudi, mimi nilijua kunaenda kunyooshwa. Umeelewa? Toka yule baba alivyokabizwa nini masuala ya michezo, katika sekta ya michezo mimi nikajua kabisa huyu aseme na kunyoosha kwenye ukweli, anaenda kuweka ukweli. Wewe angalia sasa hivi watu hawajasimama. Makonda kasimama kasemaje, naomba katiba ya Simba ikamilike, haijakamilika. Imekamilika. Na akasema timu yoyote sitaki ionewe. Ujue Makonda sio Simba tu peke yake. Ni kiongozi ambaye anaweza kusimamia mpira kwa sababu anataka haki. Umeona? Toka asimame yule baba yule. Naomba Mungu amweke maisha marefu. Mimi nikushukuru. Nashukuru kaka.